MT Production ndio inakuletea hii hapa zali la mtaani. Hii ni bonge ya comedy. Shuhudia hii hapa mastaa yote kwenye hii movie. Ni mimi Lingo. Ukipenda unapendana kunisha hiyo MT Lingo. Unaona sasa unzake mwambie umebugi mwe. Mwambie sasa umebugi mwe. Umebugi mwe. Umebugi mwe. Hiyo ya kizungu, ya kibongo umebugi mwe. Ya kizungu mwe. Kuna huyu anaitwa Zimu. Malkuba. Damu mbaya kia Mungu. Yaani mtu anakutengenezea mauza uza. Unasikia sauti kama redi. Venye kuna hii hapa ni zeje nguo. Mimi nakutaka wewe, mimi nataka mzungu ndio shenyota. Kuna dada Maria. Wendi. Ona sasa na hii hapa inaitwa Gashanga. Ah baba wewe babusu. Lamuno na lamuno. Kuna mzee Unyango. Utatak amana. Utatak yasi rogi kabisa. Enyele morogo. Ndia hii movie sasa hii hapa. Nizali la mentari, kufatidia sana. Mimi sita jinerite? Acha wana wana. Kwa sababu uwe ni jirani yangu. Harafu pili mtoto amepasi. Ndiyo. Sasa najua atapasi hiyo laki moja nitakupa, lakini bado kutokuwa na makolokolo mengine. Bora upate laana kutoka kwangu. Ndiyo bwana. Kuliko kwa Mungu. Kinachotakiwa ondoa uoga. Ndiyo bwana. Ila ni siri. Yaani hii ni siri kubwa sana kwenu asijue, hata huyu binti yangu asijue kama na. Ndiyo bwana. Na hata hivyo mimi nina bwana yangu. Yaani huyu mzee ana maana gani kutaka kukubaishi wewe kijana wangu mimi wakati? Hata saa hii niko TZ muda mrefu. Hata nguo hiyo nakama huko Kisumu. Sasa vile wenyewe nakuona TZ sijawahi ona mlembo kama wewe. Mimi nikwambia mgongoni huko. Mgongo ule siseke Mungu kama mpiga kinanda. Sabiti Abdullahi mkono kibacha ule. Mimi sikiliti kabisa akili yangu ichitafuka nenda nyumbani kwenu. Nenda nyumbani kwenu. Wewe unawezekana kana msiba mwa wewe. Nenda kwenu. Sasa mbona unanigusa gusa mgongo baba? Mambo akugusa la gusa la mgongo baba. Nikwambie kwanza jinsi ulivyo na nini. Unajua boda boda unatakiwa mwe kama nini. Kwani siku na mimi nikiwa na tatizo huwezi kunisaidia? Ninategemea na tatizo sometimes.